Naam, mtazamaji wa Local Content, kama tunavyojua kinachoendelea hivi sasa ni kuhusiana na fainali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane iliyokuwa imepangwa ipigwe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, imepelekwa katika uwanja wa New Amaan Complex kule kisiwani Zanzibar. Sasa nipo hapa na mashabiki wa timu mbalimbali, nitaweza kupiga nao story wao waweze kuelezea kuhusiana na maoni yao kuhusiana na fainali hii kupelekwa kule kisiwani Zanzibar. Inakuwaje? Safi, vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Unafahamika kama nani? Mimi naitwa Omari Ramadhani. Kwa kweli ni hujuma tu. Ni hujuma kwa sababu gani? Kwamba uwanja ulikuwa ushakamilika kila kitu. Ilikuwa ni asilimia chache tu uweze kufanyaje kukamilika zaidi. Lakini sasa cha kushangaza, kwanza hiyo taarifa jua imetoka kabla Simba yenyewe kujua kinachoendelea. Walipata taarifa wale Berkane, umeona walipata taarifa wao na wakafanya mpaka booking kule Zanzibar kule. Ya kujiuliza ni kwamba je, wenyeji wa uwanja ambao wataka hawajajua, lakini baadhi ya timu kule ambao ni wageni wamejua kabla ya, umeelewa? Kwa hapo mwenyewe ukichekecha, yani kama hujui kusoma lakini picha unaona kwamba ni hujuma inachoendelea. CAF ilisema kwamba uwanja huo inabidi ufanywe marekebisho ndio uweze kutumika katika mechi zingine zinazofuata. Maana yake taarifa ilitoka awali kabla ya haya yote kutokea. Utasemaje kwamba ni hujuma ndio zimefanyika katika ndugu mtangazaji, ni kwamba ule uwanja baada ile situation iliyotokea baada ya Al Masry na Simba, ule mchezo uliomalizika pale ukafanyaje? Ukafungiwa. Lakini baada ya pale uwanja unafanywa marekebisho, umeelewa Na mpaka dakika hapa katikati mpaka serikali yenyewe katangaza kwamba uwanja uko asilimia kadhaa, umeona? Ila kwenye pichi tayari ushafanyaje? Ushakaa sawa. Ni baadhi tu sehemu tofauti ambao ni kama asilimia chache. Umeona? Na mpaka wakaita watu wa CAF kuja kujiridhisha na hali halisi ya uwanja wa Mkapa. Umesema kwamba CAF baada ya matengenezo kufanyika, CAF iliarifiwa kwamba waje kagua uwanja. Maana yake si kwamba wamekuja kagua wamekuta bado inapaswa marekebisho yafanyike. Na issue ambao wao walikuwa imewafanya mpaka uwanja ufungie ni pitch. Umeelewa Kwamba alikuwa na wasiwasi na mvua ikija uwanja unajaa maji, umeona? Lakini pitch isharekebishwa na mwisho wa siku hata mvua ikija ndani ya dakika 10 uwanja hata kama maji yamefanya ndani ya dakika 10 maji yashafanyaje? Yameshaondoka sehemu ya maji, sehemu ya uwanja, umeona? Ile ndio la kushangaza ni kwamba ile sehemu isharekebishwa. Je, kinachofanya mpaka watu wasicheze pale ni sababu gani? Yaani kitu kinapeleka mpaka uwanja usicheze bila usicheze pale. Ndio tayari sababu alitoa kwamba uwanja inabidi ufanyiwe marekebisho kwa sababu mvua ikinyesha maji yanajaa. Usharekebishwa ndugu mtangazaji, kwa sababu gani? Uwanja ulikuwa maji yakiwepo, umeona? Uwanja ukuta maji yamejaa uwanjani, yametuama pale, maana hafanyaje hayatoki, umeona? Lakini mwisho wa siku uwanja ulirekebishwa, kuna baadhi ya sehemu wakafanya miundombinu yao, na maana hata mvua ikinyesha maji yakiwepo uwanjani pale ndani dakika 10 maji yafanyaje? Yashapotea, maana haonekani tena. Yapi maoni yako kuhusiana na finali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane kupelekwa kule kisiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu? Kwa kweli bwana mtangazaji, mimi nimesikitika sana. Nimesikitika sana kwa sababu nimekata hadi tiketi yangu, ninavyokuambia hapa sielewi kwa mpira ndio kuangalia wapi. Uwanja wa Benjamin William Mkapa inabidi ufanywe marekebisho. Na klabu ya Simba yenyewe imetangaza viingilio kabla CAF haijatoa taarifa yake kwamba inabidi finali ipigwe wapi. Uone kwamba Simba ndio makosa? Hapana ndugu mtangazaji, Simba Sports Club haina makosa kusema kweli. Kwa sababu Simba wanapata ripoti kupitia TFF, kwenye shirikisho la mpira Tanzania. Au sio bwana ndugu mtangazaji? Lakini cha kushangaza hizo taarifa zilianza tu kwanza ni chini kabla kufika kwenye miongozo yetu mikubwa ya kuendesha mpira. Kwanza imeanza Simba mpira na kucheza huku mara hivi Waarabu ambao wamekataa, wameshachubukingia hoteli huko Zanzibar. Kwa nini wamefanya hivyo wakati wao walikuwa watakiwa waongozi na Simba ambao ndio wenyeji wao kwenye mchezo huo? Umeona ndugu mtangazaji? Kwa hiyo kweli ni hujuma kama alivyosema ndugu yangu Omari bwana hapo, ni hujuma kweli, tumehujumiwa kwa sababu tumeingia na Waarabu, na Waarabu kama unavyojua ngozi nyeusi hawazipendi. Kama unavyojua ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sio wametufanyia hujuma kubwa sana kutokana na viongozi wanaomiliki zile timu na tena wako kwenye mamlaka kubwa huko za michezo. Sawa, hatuna shida, sisi tutaenda kucheza amani. Lakini kama tunafahamu sivyo uwanja wa Benjamin William Mkapa ulivyo, mvua ikinyesha maji yanatwama. Mechi dhidi ya Al Masry itokea tukio kama hilo. Uone kwamba CAF wameona kwamba wapeleke katika dimba la New Amaan Complex ili kuitunzia heshima Tanzania. Walichofanya ni kweli, lakini naomba kwanza mimi niulize swali hapo kwa sababu kuna kitu waga sikifahamu.
Kwani katika michezo kama hii hapa ni klabu wenyewe ndo wanapanga uwanja kuchezea au ni kafu ndo wanawapangia? Umeniuliza sana. Nimekuuliza swali. Sasa hilo sana inabidi ndio lijibu. Labda nikueleweshe vizuri. Klabu ya Simba baada ya ilipeleka taarifa yao CAF kwamba sisi viwanja vyetu vya kutumia ni viwili, kati ya Benjamin William Mkapa na New Amani Complex. Iwapo Benjamin William Mkapa itakuwa inafanywa marekebisho, basi New Amani Complex itatumika. Simba wenyewe wanataka wachezee kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na New Amani Complex ni kiwanja chao cha pili ambacho walikuwa wamekichagua. Huoni kwamba kile kiwanja nacho kinafaa wachezee? Kwa nini lawama ziwe nyingi kwamba wanahitaji kuchezea katika dimba la Benjamin Mkapa? Lawama zimekuwa nyingi kwa sababu Simba Sports Club unavyojua si klabu yetu. Ikicheza kwa Mkapa tu yenyewe inakuwa na amani, yaani wanakuwa na amani wachezaji na mpaka sisi wenyewe mashabiki. Umeona bwana, lakini sasa kutupeleka kule ina maana kama umetupeleka ni sehemu ni tofauti kabisa na sisi. Ndio kweli ni kiwanja chetu cha nyumbani, lakini kwa nini walituzuia tusicheze hapo na uwanja ushakamilika tayari? Mpaka viongozi juzi waliongea kama uwanja kwa 85%. Na juzi siku amkialini waziri mkuu alienda uwanjani kukagua uwanja, akaona uwanja uko sawa. Kwa nini Samecho bado umepeleka kule? Ndio tayari taarifa imeshatoka kwa ilitolewa kwamba uwanja inabidi ufanywe marekebisho, lakini maana yake marekebisho bado hayajakizi viwango vya CAF. Sawa, haina shida, sisi tumekubaliana na kila kitu. Tunaenda kucheza mpira huko, haina shida. Wao wenyewe ndio wana maamuzi kila kitu. Sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa inabidi tukubali. Naam, wote wamekubali kwamba mpo tayari kwenda kucheza katika dimba la New Amani Complex. Sasa ipi kauli yenu kuhusiana na tiketi ambazo tayari zimeshanunuliwa hadi hivi sasa? Yaani mimi kwa kweli ndugu yangu nimekata tiketi kwanza 7,000. Hiyo 7,000 siwezi kwenda kumda mtu yote. Mimi nitaachia tu klabu yangu, ni hela atakalo kufanya, kama atafanya usafiri watu wakashabikie huko, kama atapeleka msikitini atapeleka wapi, sawa. Mimi yangu nimeacha kiroho safi kwa sababu siwezi kuipata sehemu moja nikisema ni dai nitamdai nani. Vipi wewe kuhusiana na maoni yako juu ya tiketi ambazo tayari klabu ya Simba ilikuwa imeshatangaza kuziuza na mashabiki walikuwa tayari wameshanunua? Tiketi tiketi unajua zishakatwa ni 0.5% ishafika. Tiketi ishakatwa. Sababu dakika hii ina maana haina jinsi. Ishatokea kama hivyo, maana hata viongozi wa Simba wenyewe walijua uwanja unachezwa kwa Mkapa. Umeona? Kwa hiyo ikashatoka kama hivyo, na maana zile hela zitaenda kusaidia tu mambo ya usafiri, itasaidia klabu yetu ya Simba. Baki wenyewe tushakata tiketi. Umeelewa eh? Lakini sasa mwisho wa siku ishatolewa taarifa kwamba uwanja unaenda kuchezea Amani. Haina jinsi. Umeona? Haina jinsi, haina budi. Hiyo hela hatuwezi kuidai, maana sisi kama tumechangia klabu yetu. Umeelewa eh? Hiyo hela ambayo tumeshaichangia kwa klabu yetu itafanya mambo mengine, kama ni usafiri, kama ni nani, yani kama ni masuala ya miundombinu kwa masuala klabu yetu, haina shida. Sisi tuko radhi kabisa. Yote heri. Yote heri. Shukrani sana. Poa. Shukrani zangu. Asante sana. Hapo.